an Akana show hosted by Anita Dave. Every single day. Hivi ndivyo umesema atakupeleka humu akiwa hivi. Venye ako hivi. Venye ako hivi. Kwani mimi kwani siwezi mpeleka? Ni nini sina? Nini una? Hivi venye uko hivi. Unaweza afford. Hebu ona hata viatu. Hizi ni za nyumbani. Hizi viatu nilinunua sijui lini. Tangu hapo mwanaume unaenda job hadi kiatu je inunua. Hata kiatu kitaka naweza kuachia. Tununua nyingine bado chama. Bwana nini unalinga hapa na mwanaume mwenye anaenda kwa kitanda 1 second na anashinda hapo kulinga na yeye. Hivyo mwenye anaenda 1 second anatosheleza. Hata wewe madam ulikuwa umejaribu kiadika msana kama huyu kwako kwa nyumba. Huyu ni kimtosha ago huyu. Hapo anajua hadi kuoga. Naita waje ya mapua. Hii kitu ameenda juzi hapa kumuuliza akaniambia sijui ana feel too comfortable, sijui ana feel sijui nini, hadi nywe ni mimi nilikishuka speed ni usiku hapa nikiwa nimechoka. Hata si hata yako na kazi pia so after nimeanza kushuka sio unaweza ongea vibaya eh, si ni pesa yangu nilijishukisha nayo asini alikushuka. Ulishukiwa salon gani? Ama juzi kwa hapo available ndio kuniambia salon si yangu. Najua niliambiwa aje. Ati kuna demu amekuja hapa amesema mnajuana. Nikauliza naitwa aje. Wakaniambia naitwa Masi. Nikamwambia sawa, huyu maid wangu mshukeni tu. Unaona? Sasa hii uko hapo unaniringia. Siringi mimi. Unaona aje? Angalia umefunga bra. Unaona zangu zimesimama vizuri. Mimi nakwambianga ujue. Hapo bali utoe uone viazi tangu kana huko. Tata ya bei. Hata unaonekana aje kama mwenyewe. Mshaimbona kwa nazo. Nacheki. Najua una kimara. Sasa hii sasa nimewaosha mmeng'ana sio mko na nguvu ya kuniambia hiyo. Umeosha kina nani? Sasa wewe hadi 1 second wewe. Hadi 1 minute huwezi nipeleka. Kidogo tu hivi ati nimechoka. Umechoka nini? Sasa uko hapa unataka mtoto. Mtoto wa 16 years. Mtoto wa 16 years. Unakaa aje hapa hivyo kifaa meenda umekaa tu hapo hivyo. My friend, hebu kiniangalia Nini? Hivi nataka mtu mwenye ako energetic. Energetic mtu mwenye anaweza ni ride bana. Sasa wewe, nimechoka. Ah, wewe kwenda kwanza wewe. Kazi ni kukula tu, nimechoka. Unachoka nini? Kujuku mpatia style zingine. Sija hata sema amechoka. Sasa style gani unapea? Unapea kuku yenye narukia kuku mwenza yake pasha. Ishamaliza. Kuku gani unapea ati style? Kama ujui kukua romantic. Kuna wengine huko nje wanakuanga romantic. Asi unawa unaambia unarukianga kama kuku. Nani? Wewe. Hai mimi kurukia kama kuku aje. Shati zibona unakaa hivyo na mavua hizo zako. Mbona shati? Manyama unatonyesha manyama tunapeleka hapa. Nyama ni zangu. Unajua unafurahia sana ukinicheki hivi. Sisi nikikucheki hivi. Wewe nakanga na wewe juu tu. Huko na otherwise juu nikuchukua tu kama chokora so street boy. Nikakuosha. Sasa ndio maana Najua unasikia hivi. Nakanga tu hivyo na wewe. Pata na wewe. Lakini juu ni juu umekata. Anita, kwani without you mwanaume siwezi ka? Wewe. Anita siwezi ka? Ni nini sina? Hakuna kitu. Na ile mambo yote nakufanyianga, nani anaweza kuride hivyo kwanza? 1 second. Kama unalazama. 1 second. Hebu uliza huyu, hebu uliza huyu anajua hiyo mambo. 1 second. 1 second. Wewe kwanza. Hiyo 1 second anaendanga kwako. Wewe mtoto wa chuzi hadi shule hujamaliza. Hadi ujui maisha ni nini. So nimekuleta kwangu sasa kiburi umekuwa nayo. Tutaanza maisha na yeye. Alafu mtoto maisha wangu, gani? Mtoto wangu mimi nakujia. Mtoto mgani? Mtoto mgani? Mtoto wetu. Ukijiangalia hivi unaweza ukijiangalia hivi. Unaweza piana mbegu wewe. Kwani? Kwanza mtoto si wako for information. Aya, apeanangi begu. Apeanangi? Mtoto si wako. So tumekuwa hiyo miaka. Ni nini mtoto si wako? Ni nini? Mtoto wana kwangu. Ametoka kusema aje? Hebu niambie mtoto ni wa nani? Amesema aje? Mtoto ni wa nani? Ashapata wa? Wewe. Thank you. Ngoja wewe. Usifanye kugonga na mimi. Ni nini na pressure mingi? Sio unasema unapenda huyu. Sivyo? Amesema mimi si mali safi. Sio kuna mali safi hapa. Hadi mimi venye niko hivi, kuna mwenye ananipenda, sawa? So mtoto si wako. Kwa information. Mtoto si wako. Umekuwa ukinicheat. Wewe 1 second unaweza piana mimba aje. 1 second mtu anakupea aje mimba? 1 second. Kwa hivyo ndivyo tu sasa ndio iko hivyo wewe. 1 minute unapeana aje mimba wewe? Mtoto si wako for information.
mtoto si wako. Enda mshikana na yeye mzae. Lakini for information ya kumbe ndio maana. Atanangi mbegu. Kumbe ndio maana. Ndio maana na shindo wangu huyo mtoto ni kwa nini anakuanga mweusi hivyo na mimi kwetu akipanga mweusi. Mtoto mweusi mtoto wangu mkiuti kukuliko. Ningezana wewe si mtoto angetoa mapoint kaaje. Ona huyo. Utaona wangu. Tutapata na huyo. Mtoto mwenye ako 16. Mimi hakuna kitu yenye kunayo kwangu. Kwanza wewe hadi wewe. Kitu tu yenye sijui ni uko nayo kwa hiyo nyumba. Hakuna sana kwanza. Hakuna. Ulikuwa unadhania ni pesa zenye ulikuwa unakula ni zako. Wewe kwanza. Ulikuwa unadhania ni zako. Sijui hadi nini niko nimeona kwako wewe. Kwa hadi mbaba songo akikuwa na bidhaa na sasema anaanza shindwa na chiti hadi na kitoto. Anitaka kitoto. Mbaba wewe utagonjeka wa baba hapa hivi kazi wa baba tu. Na nilikuwa nakwambia mimi na wewe nani atagonjeka? Tulikuwa tuangalia simu yako. Mimi na wewe nani atagonjeka? Tunaongeanga na yeye usiku. Sasa simu chakua usi wachana na yeye basi aende zake. Lakini mimi kitu inaniuma yani nimekuwa tu ningekaa na mtoto si wangu. Kumbwa, mtoto wenye si wako wewe unachanga hivi unakaa kuzaa wewe. Jiona huyu. Shikaneni hivi. Alafu hivi muende. Alafu wewe mimi usinishike tena tafadhali. Nisikushike. Usinishike, mimi usinishike. Hey, nasi nawaambia ushike huyu. Shikaneni muende. Ni saa mimi nitamshika lakini. Bado hadi hakuna kitu anakujia kwangu ni. Taenda. Muende mke. Kwa hiyo mimi mtoto hadi aje kwangu. Ni unakaa ukasirika hapa unachofanya ukasirika hapa. Kwa unapata mtoto na one stand night unapata mtoto. One second pa ushaanguka chini ushara. Kuna wenye wanajua. Kuna wenye wanajua kuweka. Huyu hapa muulize. Lakini bro fanye vitu. Hakuna aje housemate. Housemaid mimi nampenda. Kwanza na 1 inch. Na chini unamkula na nina 1 inch unamkula aje wewe? Hadi mtoto si wako ujue hivyo. Wewe 1 inch unapea aje mtu mimba wewe? Unasundulia kama tambiza stop table tena. Mnaenda wapi sasa? Waneni hawa. Kwanza simu yake. Mnaenda? Maliza kazi. Tunaacha simu kwanza. Wewe simu yako? Kwanza unasema 1 inch. Hiyo birthday nilipeana. Hiyo nini simu nilimpea birthday gift 2 months ago. So simu ni ya ni yangu. Sawa. Ni pesa nilipewa na mwenye alinipea. Eh? Mwenye anaturisha na hiki kidori kyangu hapa. Sawa. Hiyo simu ukimalizana unipe. Si wamesema wanaweza enda. Shati utoe. Hii ndio unafunga nayo hiyo tu socks tu wako tumerukaruka hapa. You go. Na upigie mamako simu mwambie umeenda. I'll go. Ukiparara uparare na huko nje nisishinde nikiambiwa sijui oh uliacha sijui bwana sijui. I'll go. Bwana kiatu. Eh, mimi ni kiatu. Hey. Wewe kazi yako ni kukaa tu hapa hivyo unakaa kwa mimi. Mmeamua kutoana. Sasa huyu ni nini anaweza nanga? Kiki mimi nimekaa na mtoto for 5 good years na sasa ina shangati mtoto si wangu. 5 good years ama 3 good years. Hadi ajielewi. Ajielewi hadi ajue alizaa lini. Jua pia ni mbegu atajua aje mtoto aliweka lini. Atajua aje. Kwa hivyo uliniseti. Tumekaa na huyu umbwa 3 years. Mtoto wako 1 year sasa hii. Hadi anajui mtoto wako ni nini ngapi. Okay, tumekaa. Atajua aje. Atajua aje juaje mtoto ajui kwe. Hey, mama hii. Wewe ni mamas tu. Kubali tu kwa mamas. Sawa, mimi hadi. Heri wenye wako hadi gay wako better kukuliko. Mimi siwezi bishana na wewe. So, kwangu hakuna kitu tunaendea. So, ni hii utoe, mbebane venye mko muende. Hapa, hebu tumalize venye tunamalizia mimi nipe mlipesa. Tumalizini useme bono wewe uliamua kutoka kwako, ukaenda kwa msichana wa kazi. Mimi nilikuwa nimekuja hapa kwa shamba. Ah, nauliza bono uliamua ni nini huyu amekufanyia devo yoke? Okay. Huyu anaanga time yangu. Achani tu niwaambie tu kweli. Ni venye saa anaifanya anageuza ni ati mimi ndio sikwangi na time yake. Nikimguza ananiambianga kila time amechoka. Alafu kuna simu zina na shindaa kipigiwa, sijui ni kani sijui ni busy gani inaendeleanga hapo. Saa 5 sana kuanzia saa 4. Hadi wakati mwingine anatoka na huko nje plot kuongelea na huko. Hizo ni gani? Hizo simu zikipigwa, maybe ni mademu anapiga. Naona anga mtu uniambia nikaa yenyewe ukweli alikuwa na cheat. Mtu ana rangi anakuja ati babe atiamka ati simu inafanya nini? Inapigwa. Ni saa 5. Alikuwa wapi? Kama alikuwa amelala. Si mimi alikuwa ameenda kukuru. Sasa hapa hivi the thing is ushaniambia tu mtoto si wangu. Mtoto si. Mimi hadi sijui nini tunaongelea nini hapa hivi ushaniambia mtoto mimi si wangu. In fact mimi kitu yenye ilikuwa imetoweka pamoja mimi ni tu mtoto. Na sasa juu hadi ashaniambia nini? Ulimwaju ako na mimba yako ama ulimwaju yani mlianza kudate and then mkanini? Tukianzia huyu madam nilikuwa nampenda. Tulianzia vizuri sana lakini sasa kuna hizo mambo zenye akaanza kupigiwa simu. Akakuwa na interest na mimi. So mbona sijui bona machali mkiyanga kwa bona mnakuja kuaibisha wenyewe. Mwenye yani amekuweka mnamkuanisha. Si ati juu ameniweka ati siwezi survive bila. Na sasa alikuwa anakusaidia hata kama ako na mbaba. Hai.
Sasa we fanya aje, we ende ni piu tu mpigie shughuli na huyo mbabazi wako. Si ushaniambia hadi mtoto si wangu. In fact hiyo ndio kitu ni tu niko naangalia. Ningepata mtoto nilizaa na wewe. Hey, ningejihurumia tu mimi mwenyewe. Ndio kujihurumia. But I'm good. Mtoto si wako. Ni sawa lakini. Ungekuwa tu mjinga na ng'ombe kama mimi ni shy invest chenye ni shy nimeinvest kwako. So we enda tu ujipea shughuli. Umeinvest nini kwangu? Umeinvest nini kwangu? Ulikuwa ukinipea do. Umeinvest nini? Ulikuwa unanipea do. Sisi utakula siku ngapi? Na hii shamba anasema ni yenu, ni ukweli. Mimi si mjinga, niko na shamba. Hebu muulize kama bei ya kiberiti anajua. Kiberiti wanawake ndio wanajuanga. Muulize. Chumvi ya kazi gani? Muulize ndio hapo. Mimi niulize kuhusu mtoto. Muulize hata. Awe. Hebu muulize kama mtoto anajua nini anavaa. Hebu ndio hapa muulize. Mtoto wa nani? Muulize. Ni unajua kuna venye alikuwa anafanya nini kwa hiyo nyumba? Nani? Kazi ni kukula tu. Huyu kazi yake ni kukula tu. Wewe kula rangi. Kula saa ngapi? Chakula ni kazi gani? Lunch saa 4, saa 7, sijui saa 10. Hadi napigiwa simu saa 10. Hata sijui tumeangalia mayai hakuna. Mimi nashindwa mayai mimi kwa hiyo nyumba nimekula sijui mara moja. Imeenda wapi? Ati tununulie mayai sijui mtu. Eh? Mtoto mayai wanaume na bibi mnakula mayai hapa. Lakini shida ni mnakula mayai nguvu yenyewe una. Eh, mimi sina anga nguvu. Huyo anajua nakuanga na nguvu. Huyo anajua. Sasa wewe mimi hadi mimi naona tu tumalize tu hii shughuli. Alafu ni kina nani uko ananiletea kwanza? Ni sisi tulikutoraga. Ulikuwa unauliza kama yeye anatumia manini. Sasa mimi hiyo mambo ya nakufuatiliwa mimi sipendi. Okay? Alafu wewe si umesema mtoto si wangu? Na kumbe hata ndio maana ulikuwa unatoka kwa yeye babazi wako unakuja na nigomanisha ati hadi unaninunulia mkono unanigonga. Unamjua? Hebu kwanza dhubutu sasa hivi. Sasa tibu, ulikuwa unajua napigwanga simu na mbaba. Si unakula aje pesa za mwanaume mwenzako? Unajua? Mimi sikuwa na kuru. Sema alikuwa anajua simu. Kwanza hadi kuna siku hii simu imepigwa. Ananiletea hadi babe. Shika unapigiwa na ule. Sijui ni ule nani. Alirisivu mwenyewe akanipea sawa juu alikuwa anajua ni mbaba. Na niko nimemsave tu mbaba. Juu alikuwa anajua. Mbona asifanye nini? Mbona asimuulize? Si kama muulize swali yenyewe. Juu alikuwa anajua na benefit. Ni mbaba. Siku ana lakini hey. Kuna venye nilikuwa na shuku. Sasa hiyo siku venye nikajua ni mbaba. Nikaona juu ilikuwa ni masaa ilikuwa imesonga ilikuwa saa 7 usiku. Nikaona hiyo story tu tumalizie tu. The following day asubuhi mimi hadi kuamka sikumpata. Kumuuliza siku nyingine venye alitokea kazi. Akaanza drama. Alafu ndio huyo hapa unasikia akisema. Naweza nalisha hadi saa 4 na kama yeye tulale tukule nini? Nitaje niwe niambie tukule nini? Sure nini? Siulize huyo kama tume lala njaa wakati huo. Na sikula pia pesa unampea. Yaani pesa zangu ndizo mnakula mnasema hapa ati mumkule nini? Sawa, songa hapo useme pesa zenyu nakulanga ni za nani? Yeye mwenyewe ana kitu, ana. Kwa nini za kazi gani si ni za kukuliwa tu juu? Niweke mia niende fare. Kama leo ulikuwa umepewa fare urudi aje kwa nyumba wewe? Mimi nilienda kazi. Nikapata leo. Leo hakukuwa na kazi. So nikaambiwa tu ni report ke. Yaani kuna siku kumekosa matatu kutembea kwa barabara. Usaisikia hiyo ni kama nakuanga makanga wa madem. Makanga wa madem si makanga wa gari, ni makanga wa madem. Sasa hivyo ndio iko hivyo sasa. Si makanga wa gari. Ni dream. Nasema hiyo kujaza gari how come? Mimi kwanza alafu mambo yangu hebu mwachana tu nayo. Anasonga nayo. Mimi stories zangu hebu tu mwachana tu nazo. Hadi yuko na stories zako, mimi niko na stories zangu, uko na stories zako, uko na stories zako. Inamuma nini si ni ukweli? Nimtumie 100 akuja mbasia director ni mori wako na lakini unasikia tu anasema. Huyu director namjua ni mori wangu tunapatananga. Naye na hadi sijaijua hadi kama naweza kufuatilia. Yaani hadi huku ni unipigie simu niambie mnakuja kuninasa. Ai. Hadi yeye hakuwa anajua anaenda kufanya job. Mimi nimepigiwa simu nikiwa kazi. Wewe ni ndoazi sana wewe, acha tuseme tu wewe ni ndoazi tu ovyo. Si mjinga kaa wewe. Mimi nakuanga mjinga. Ana kuna familia kuteke care of na najua. Ako job. Nataka hapo kijonga mimi ni mjinga. Brother, hata mimi niko job. Job gani hapa? Niko job. Unajua unasikia vibaya nimekuacha wewe. Mbaba utazeeka mapema wewe mama wewe nini? Mimi kuparara yote najaribu kukuweka artist. Nimeparara. Kijana unashinda hapa ukilia. Nimeparara. Vizuri pia. Unapanga pesa gani uko nayo? Pesa hata ten bob ya kurentisha nyumba hivi hawana. Hawana. Umejuaje hatu? Ni sawa hatuna. Sisi wewe unakuwa kwa mfuko wetu. Hatuna. Nini uko nayo? Mimi yako. Kama angekuwa nayo kama ni mwanaume uko na pesa. Sikiza kama ni mwanaume uko na pesa ungebeba huyu maid muende. Nisikuje niwakute kwa nyumba si ndio? Mungeenda tu. Nimekwambia mna kwanza mimi sipendi kufuatiliwa. Mimi nilikuwa shambani.
Shambani hapa kwa maji. Shambani mimi niko na shamba. Hiyo shamba huko hivyo, hiyo mahindi ni yangu huko, nini unaniambia sasa? Ama unadhanianga huyo mbaba ndio ameniweka? Mahindi gani? Kitu yeye anaweza afford tu ni tissue. Nakwenda choo. Umbu acha hata niende kwanza niangalie mtoto wangu. Huko si kwangu. Kutoka nipite. Niende niangalie mtoto wangu hapo aje. Jiwe huwezi kwa baba mtoto wangu. Wewe. Wewe. Fanya ni hivi. Wewe nini unamuuliza? Si mwambie na yeye. Mwambie ni mkimaliza mumwambie asijaribu kuja kwangu. Si shati ndio nimemwachia. Wewe na wewe nimekuachia mbabazi wako. Wewe utazeeka tu. Ananitekea. Wewe unazeeka wewe. Nini? Ananitekea. Ananitekea. Hiyo simu kwanza, hebu nipe hiyo simu. Kifo ya mayonde, hebu kwanza. Niachilie. Ngoja, nipe simu. Niachilie niende na amani. Hebu niachilie unanipe. Simu ni yangu. Simu si yako. Ni sawa libai lakini simu ni yangu. Niachilie. Ni sawa simu nitakuletea. Nipe. Na natoa line niku. Uleta niende nitoe simu zangu. Hebu niachilie, ningekuwa nishaje. Niende nitoe vitu zangu nikunakuletea simu yako. Niambiwe niachilie niende kwa mtoto wangu. Ni mimi nisikie uchungu ya kuzaa. So niachilie niende kwa mtoto wangu. Ah, si alikuwa amesema wako na pesa. Sawa, enda. Sasa hii itakusaidiana? Enda na. Itakusaidiana? Hata hii itakusaidiana. Hey. Wewe enda wewe. Nipe hiyo ni sanitize ni waache. Enda na si mpe simu yako na yeye akupe yake. Yako na yangu. Mpe simu yake. Sawa tu enda ujiwekee hapo. Arete yangu ni mpe. Utajiangalia anga. Sawa mpe yako umwache na ya demu yako basi. Leta. Leta hapo. Leta hii ni mpe. Kwanza chukue hiyo yako. Mpe. Mpe anita simu. Nipe hii. Wewe ndio mkae nayo mtoto hapa na mbabazi wako hapa hivyo. At least niko na mtoto. Wewe uko na nini? Mbwa. Niko na baby hapa, niko na mama. Hiyo yana mkulana hiyo panya style yenu. Tunakulana sana. We. Hebu kaeni hapa mimi ni sanitize hii simu niende zangu. Sasa hadi tuna sanitize ya kazi gani utashaachana na wewe hadi? Na sina. Mimi siwezi piga shughuli na hii ndo wazi. Na sina taka. Nataka uniwaache na huyu. Mimi niko na huyu hapa hivi uone. Na si ndio nasema nataka kuwaacha na huyu. Ni yani niache silwe yako tumeangalia. Na tumesema ni huyu una cheat na yeye. Sasa pia yeye nataka ni confirm kama ni wewe tu. Mpendane muendelee kupendana. Ikon. Sawa. Sijui kama iko on. Hebu aniwekee password. Tupatane tukisanitize simu. Thank you.